Msanii mkubwa wa Bongo Flava hapa Tanzania, Harmonize amekuwa akiwalalamikia Wakenya wengi kwa tabia yao ya kuripoti nyimbo zake pale pindi anapoziposti huko YouTube. Wanakuwa kilalamika ya kwamba copyright claim, yani kwamba ameiga vitu baadhi kutoka katika nyimbo zao. Na hivi jana nyimbo yake ya sherehe imetolewa katika mtandao wa YouTube kutokana na mtu mmoja ama kijana mmoja Mkenya alienda kuiripoti nyimbo hiyo, akiripoti kwamba Harmonize amekopi baadhi ya beat kutoka katika nyimbo yake. Na hiyo ikafanya nyimbo ya Harmonize kutolewa huku mjini YouTube, na hivi sasa ukisearch haipo katika page yake yeye mwenyewe. Sasa nitaenda kusomea baadhi ya maneno machache ambayo aliandika Harmonize mwenyewe kupitia page yake ya Instagram, ambapo alikuwa akilalamikia Wakenya wengi. Yapa ni X trending, mimi naitwa Daud _Druzi. Sasa twende nikakusomea baadhi ya machache ambayo aliandika kupitia page yake ya Instagram, Insta story, ambapo nanukuu kama jinsi alivyoandika. Dax Media. Hii sio mara ya kwanza kutoa wimbo kipindi unaanza kuwa wa moto unashushwa YouTube, na mara kadhaa tukifuatilia unakuta mtu anajitambulisha anatoka Kenya. What I know, Kenyans love and support Konde Boy so much. Dei siku zote tuko pamoja, pray for Kenya. Kama unakumbuka vizuri wakati naona Uno 2020 ilishushwa na one of producer ambaye inasemekana ni Mkenya, aliweza kuaminisha mtandao wa YouTube kuwa huo wimbo ni wake, mpaka alipogundua sio sawa akaomba razi hadharani. Sorry at all, Konde Gang teams inajitahidi kulishughulikia hili swala kabla ya video kutoka. Nothing we can do to him, I'm sure he's still big fan. Na hichi anachokifanya na kitafasiri kama upendo wa aina nyingine. Alafu Harmonize akashusha emoji ya kopa jekundu na emoji ya kushukuru. Hivyo ndivyo nilivomaliza kunukuu machache ambayo aliandika Harmonize mwenyewe kupitia mtandao wake wa Instagram. Kijana huyu wa Kenya aliweza kulalamikia wimbo huu wa sherehe kwamba umekopi baadhi ya beat kutoka katika moja kati ya nyimbo zake, ambapo pia ameweza kuclaim huko makao makuu ya YouTube mjini Marekani. Kijana huyu ni kijana mdogo tu, anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 25 mpaka 27, ambaye ni chipukizi huko nchini Kenya. Sasa taratibu zinaendelea wakati ma IT wa Konde Gang wakiendelea kuwaridhisha YouTube ya kwamba huo wimbo ni wa kwao na haujakopi kitu chochote kutoka katika nyimbo yoyote ya msanii yoyote yule. Sasa Harmonize ameonekana kuwashtumu sana wa Kenya kwa tabia ambayo wamekuwa kifanya, lakini pia akiendelea kuwathamini wa Kenya hao na kutokuwa na upingamizi wote juu yao ama kutokuwa na chuki yoyote juu yao. Hivyo ndivyo alivomalizia kusema Harmonize mwenyewe kupitia mtandao wa Instagram, ambao amekuwa akiutumia kuripoti update zote kuhusiana na wimbo huu wa sherehe ambao umeondolewa huko mjini YouTube. Sasa wewe kama shabiki nambari moja wa muziki wa Bongo Flava hapa Tanzania na nje Tanzania, unalizungumzaje swala la wimbo huu wa Harmonize kutolewa katika mji wa YouTube? Je, una madhara gani? Mimi ni Daud _Druzi, hapa ni Dax Media X trending. Subscribe ili uweze kupata trending mbalimbali ambazo zinaendelea kujiri nje na ndani ya Tanzania. Let's watch out now. Oh, join us. The house of trends, stories, news, info, entertainment, sports. We cover all aspects. And that is how we say Dax Media.